Karibia Brayo. This person texted me. He called me akaniuliza mali niko, nikamwambia Matoboko. He asked me if nataka uelezee mlijuana na huyu mtu kutoka wapi mpaka mahali ilifikia akakutext. Okay, so huyu mtu tumejuana naye for a whole year. Tumekuwa tukicommunicate naye for a whole year. He had made a lot of promises. Hajai kuja Kenya, so this is the first time amekuja tukapatana naye tena. So that day alikuja on January and I met him on January 5th on Monday morning. He sent me the location, akaniambia niende mahali yako. I went to him. He paid for the Uber. Akaniambia just enter there and take whatever drink you want. I'll come and sort. I went inside. It was a group of 6 people plus his friend, one of his male friend. Tukakunywa pombe, ikaisha, nikampigia nikamwambia alipe bill, akasema chukua ingine kunywa. Tukachukua ingine. Akakuja akalipa bill na kanunua chakula. Akasema tuhame the club you were. We went to a small club. It was like a local club. He had something in his hand. He has this white powder. Kanita mara ya kwanza akaniambia take this, itapunguza pombe, sugar levels yani. Akaniambia you have to sniff it. It was just pombe kevi kiasi. I snuffed it. Nikakuwa dizzy. Akaniambia ndo kae chini. Nikasimama juu singeweza hata kutembea. So that is where the guy told me if we can have sex with 2 men. So he wanted to, yes, him, his friend, and I. Nikasema no. I can only do it with one, and that's why he only akaanza kunirecord, akinitoa nguo, akinisukuma, nashindwa kusimama nikijekelea hivi, ameninua nguo nyuma, amenitoa all over, ameninua alini embarrass, alini body shame. I feel traumatized right now. I'm sorry to all Kenyans. I did a mistake. I was intoxicated so much. Sikuwa najielewa. And that guy really took advantage of the situation. What if I said yes to the threesome? Tungeenda huko still na angerecord still na he would still post it. Why would he record me in such a manner kininua nguo? I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to my family. And I'm sorry to myself too. I have to find a way to forgive myself and come back again. This is something that you'll never see once again on the social media. I'm sorry, my fellow Kenyans. So jamaa ile kurekodi alikuwa anakusukuma, ulikuwa unajielewa? No. Nilikuwa naanguka ndo nikajigemea kwa meza ndo kaninua nguo. So jamaa msichana anasema alimpatia kitu nyeupe ambao sijui ni nini. Akamwambia kiakisniff itapunguza pombe akue soba. Alafu wakati alisnifu akasikia kizunguzungu, ni maana alikuwa akitembea anajiongelesha mpaka akaenda kaanguka, ni kama anaangukia meza anashikilia. Juu hapo anajielewa. Jamaa akakuja akamuinua nguo, tukaona uchi wake. Na pia akamuinua kutoka hapa mbele. Huyo James Openda alimuintoxicate and we are looking for him. Anybody who knows his way about, if you are a father, if you have a daughter, please don't protect him. Kama unajua mahali yupo, tusaidie tuweze kumpata. Wale wawili ambao walikuwa natafuta huyu waende kumuongelesha, tumewachukua, tusaidie kuwapata. Wako Buruburu Police Station. Na nataka kushukuru maafisa wa polisi wa Buruburu Police Station. Wamefanya kitu ambacho sikuwa na expect. Tumefika, wakaona uchungu ya mtoto alikuwa analia. Actually tumemcomfort, tukamwambia she's not the one who recorded, she's not the one who posted. The man who posted, the guy who posted knew why I had to do it. Na nimeona conversation zao kwa simu wakisema kwamba Musiri ameona na hii, kwa sababu aliweka apology ati Musiri ameona na hii. They were communicating, wanajaribu kutafuta njia ya kumaliza huyu msichana asipige ripoti. Na anataka kuomba wananchi, please, this is a girl, she's only 22 years old, turning 23. She lives in Muyoko. Alilipiwa Uber na mwanaume ambaye walijuana na yeye kwa miaka, wamekuwa wakijuana na yeye kwa muda. Akampromise, akamuinvite hakuje Donholm. So msichana si wa Donholm ati anatega Donholm. Wengine nimeona kwa mtandao wanasema ati huyu hapana,
Wanamuita majina mbaya, ati huyu ni malaya, huyu ni wakutega, huyu anauza. Hapana. She's a young girl, a Gen Z who is 22 years old. She didn't know what she was doing. She was only looking for meeting a man ambaye wamekuwa kiongea na yeye waka fall in love akiwa US, wakakubaliana wakipatana hata muoa. Ama nadanganya? Najua kuna watu wameingia hapo, nataka waelezee vizuri, ujieleze, explain to Kenya, let Kenyans hear you out and ufanye apology yako. Just say it. No one wants to shame themselves. Hakuna mtu anapenda shame. Ningekuwa nataka kufanya ningeanza kitambo sana. Na ningekuwa nataka kujibisha ningefanya mwenyewe. This is someone I trusted so much. This is someone I've been communicating to. Siko na expect he will do such a thing to me. Leave alone me being intoxicated or not, that wasn't really right. And I really deserve justice for that. I really deserve justice. Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk. Does your kid no access to the internet? No, for now he doesn't. Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much. I had to leave to the coast. Kwa kujificha. Yes. Na ndonieni my friend alikuja kunitoa kwa nyumba when I tried to commit suicide. What ufanya nini hiyo ndio? I nilikuwa too traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm sorry Kenyans. I'm sorry to everyone who has seen this video. I'm sorry to anyone who has felt so disrespected by my actions. Kuna wale wanachukulia in a positive way na kuna wale wanachukulia in a negative way. Haikuwa makosa yangu kama haikuwa kupenda kwangu. Naomba tu mnisamehe. James, naomba ujitokeze. Stop sending your people to call me and tell me that you want to apologize and you want to pay me money. Stop sending your people to tell me to say it was all about content, because we both know it wasn't about content. This is something we've been talking. This is something that has been going on. Yeah. So ni mtu mmekuwa na chat, mmekuwa mkiongea? Yes, I have all the screenshots and the conversations. Then una yeye? Yes. Na namba yake ya US? Yes, I also have his Kenyan number. Yes. Baadaye simu yako iko wapi ni confirm hiyo? Nataka tu confirm kwamba ni mtu amekuwa akiongea na yeye. Aje afungue hiyo simu ya James. Amekublock? No, it's me that blocked. Mbona li block? Yes, wacha ndiye ajiongelee. Anyway, naona ndio hii conversation refu ina scroll. Ndio hii conversation yao nimeona, and msichana amemuuliza amemwambia sasa amemuuliza mbona alipost hii video, mbona unirekodi ukapost, you are so inhuman. Sasa jamaa akamwambia but you came nini akianza kumwambia yeye ni girlfriend. Naona vitu yote iko hapa. Naomba wale ambao mnaweza kusaidia, kama mtaona huyo James mahali, msaidie msichana apate justice. Confirm ni mtu ana converse na yeye. Let's get justice for this young girl. She's suffering. She's traumatized. She's going through a lot. She's going through the pain. Ametrend kwa mtandao yote. Kuna wale wamemtusi, but ni vizuri mmesikia other side of the story. Jamaa alimnunulia pombe akamlewesha, akampatia boda ambayo ilikuwa nyeupe, akamwambia sniff ati ndio pombe ipungue kwa mwili. Baada ya kusniff ikamharibia maisha, ikamfikisha mahali yupo kwa sasa. Ni hayo tu, na familia yao iko huko, kuna ndugu zake. Hebu njoo wale mmekuja kutoka Masailand. Huyo ni msichana, wengine walikuwa wanasema ati huyo ni Mkikuyu, Wakikuyu mmezoea. Huyo ni msichana wa Kimasai, ni msichana wa Kimasai, na wale wametoka nyumbani ndugu zake ndio hao. Hebu ongea Kimasai. Unajua Kimasai? Hebu ongea Kimasai ndio watu wajue. Enda soba kwa wage. Enda soba. Anyway. So tuko hapa tunaandamana na Geoffrey Musiria, kuja
Tumekuja kuona kama tutasaidia dada yetu. Huyu ni msichana wetu, kutoka Kajiado East. Huyu ni one of my people from Kajiado County. Mimi ni youth leader Kajiado County. Tumekuja tu kumsaidia kupata haki yake. She says hakuwa alikuwa amesema the video was recorded against her consent na ikatumwa kwa mtandao against her consent, na tumejaribu kufuatilia apate usaidizi na apate haki yake, because doesn't matter whether you went to the club on whichever method you addressed, at least it was not necessary for him to record and share her nudes. So tunataka asaidiwe. Mimi naitwa Elian Martinez, mimi ni kiongozi wa vijana Kajiado County, na so far tumepata hiyo the two people wenye walikuwa wanamtext kumwambia kuja mahali tukulipe hii story ishe. Uzuri tukaendanisha naye na tumepata hao jamaa. They are here tukapa, by the way. Mmoja wa wale ambao wako hapo ndani mwenye alipigia simu anaitwa Nyari Kisi. Blogger anaitwa Nyari Kisi na mwingine anaitwa nani? Don. Mwingine anaitwa Don nani? Unamjua, ni rafiki ya huyo rafiki. So huyu mtoto asaidiwe. Huyu ni ndugu zake ambao wametoka nyumbani. Huyo msichana alirekodiwa akijaribu kuvuliwa nguo. Anajaribu kumtoa nguo cha nguvu, akimrekodi, anamuinua na alimfanyia injustice. Naomba wale mnatizama muweze kutusaidia. James Opande wale tumeshika wamesema ati amesafiri, lakini tunajua ako Kenya, amejificha. Mali amejificha, ajitokeze James come out. Leo hii ni huyu mwanadada. Wakati niliona video yake ameexposiwa kwenye mtandao, nilisimama nikajiuliza, mimi ni mzazi, niko na watoto wasichana wawili. Kesho nione msichana wangu ameanikwa kwenye mtandao na mwanaume akijaribu kumforce, anamuinua nguo, anamuinua kwa matiti, anamuinua mpaka anamtoa nguo, anaanika uchi wake. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana mzazi. Ujione mtoto wako kwenye mtandao, hata babake amini, babake ako na uchungu. Babake ako na uchungu sana. Mamake mwenyewe anapelekewa video huko Ushago, anashindwa ni nini huko Masai Land. Leo hii nimejionea kwamba we have to stand with a girl child. Wameteseka sana. Na sio huyu tu, wengi wanarekodiwa. Kuna mwanadada alinitumia video, foreigner amemchukua akimwambia anataka akae boyfriend, akamrekodi akaweka kwenye mtandao. Wale kina dada mnapitia hizi shida, msinyamanze. Nitafute, mimi nitawasaidia kutafuta hao watapeli au criminals. Na nashukuru maafisa wa polisi wa Buruburu Police Station. Nimeenda pale, wamemove with speed. Wametafuta wale criminal wenye walikuwa wananiita huyu wampe pesa, wenye wametumwa na James Opande. Na hao ndio tunataka tusaidie tupate huyo James Opande. Mmoja ni huyo blogger anaitwa nani? Huyo msichana amekwambia anaitwa aje kwa majina yake kamili? Olivia. Na mimi namjua kama Nyari Kisi. Na kuna mwingine hapo ndani, ndugu fulani hapa anaitwa Don. So hao ndio walikuwa wametumwa negotiate, walikuwa wamefika 50k. Wa negotiate ndio James wakamdanganya ameshikwa kwa airport. Tukaenda airport tukapiga ripoti, tukapeana details, tukaenda immigration, tuka request watusaidie. So we shall be going back again tomorrow. And for today I'm appealing to Kenyans who are watching. Kenyans who are watching tonight, help us get James Opande. Wazazi wa James Opande, mkewe James Opande, tafadhali ambia mumeo ajitokeze. Mwambie atoke mahali amejificha, ajitokeze, akuje Buruburu Police Station, andikishe statement, na nitahakikisha kwamba amepelekwa kotini. Wameanza kutafuta watu, wameanza kutafuta viongozi, wameanza kupiga simu wakisema wao wanajuana na viongozi. Wameanza kuingia wakipiga simu kadhaa wakijuana zile na viongozi wakubwa katika nchi hii. Wacha hao viongozi wakuja tuambie ikiwa ni mtoto wake alianikwa hivyo kwenye mtandao. Wangekuja wasimame na hao criminals. We must protect girl child, and not only girl child, hata boy child. We must protect each and every person from such kind of an harassment. And I'm calling upon Kenyans, please, if you know where this criminal is hiding, the criminal by the name James,